Uni uvo musio kuma Best Apps Clinic, ungua Dr. St. Peter City Boy. Uiti na ndawasi wa Dr. St. Peter City Boy, tio kimi wa mete kitumbo, ni process yesile moko ni matalamu ma science. Na kene cho kitumi Dr. St. Peter City Boy, utangasi wengi kwedhu watu ongoisi uiti ni wa ndawasi ya mete wa Kenya na East Africa. Nunua uiti wake mwekeku na affordable. Aitumea mashine ila vitu kithitwe ni atalamu kuma China na India. Na nuhite teandumbe wa milioni ya kumiju makabwa. Dr. St. Peter, ni wenda kitali museo na nda kitali mwithi anu na welea wa maslai maa kila mundu. Undo naonye Dr. St. Peter atutethia? Nuwa otongo eti okamba na Afrika yonde. Na otongo eti ni kuithia wenu kuita na mundu wakabwa. Na yunu unengi ya medhinzu wengida huiti museo kuma Italy na Brazil itina wandawasi yake kwe kwa kunikili kuma China na kwithu wasi na utonyu wako vosia na kutethesi ya mwe kukwata vinya vandava megi tatu. Na waila Dr. St. Peter City Boy utumea isove we Mexico, India na China ni kampuni la Neneview ya Natural Herbs. We udheni etweni wa utamutamboko, sukali, mbio, stroke, ulcers, fibroids, ona kanza. Dukaende ya kuthina. Vika isio ni la Dr. St. Peter City Boy kutanga aswa. Kana umukunye simu oyu umwelesie mkwate ya niondu kukuhita. Numbers yake ni 0705-374-562. Kana 0707-278-326. Ala Dr. St. Peter City Boy uitete. Oyu medhayo.